Hapo zamani za kale, katika msitu mkubwa wenye miti mirefu na nyasi za kijani kibichi, waliishi wanyama wengi kwa amani na upendo. Lakini mwaka ule ukawa wa kiangazi kikali sana. Mito ilikauka, mabwawa yakapungua na wanyama wakaanza kupata shida ya maji. Siku moja, kikao kikaitishwa chini ya mti mkubwa wa mkuyu. Kikao hicho kiliongozwa na tembo mwenye busara. "Rafiki zangu," alisema tembo kwa sauti nzito na ya upole, "ni lazima tushirikiane kuchimba kisima ili tupate maji ya kutosha kwa wote." Wanyama wote walikubali kwa furaha. Simba alinguruma kuonyesha kuunga mkono, twiga akainamisha shingo yake ndefu kwa kukubali, na hata sungura akaruka juu kwa furaha. Lakini fisi alikuwa na tabia ya ukaidi. "Mimi sitachimba," alisema kwa dharau. "Chimbani wenyewe, mkimaliza nitakuja kunywa tu." Wanyama wote walimshangaa, lakini hawakubishana naye. Wakaamua kuendelea na kazi yao kwa umoja. Kwa siku kadhaa, walifanya kazi kwa bidii hadi hatimaye wakafanikiwa kuchimba kisima kizuri chenye maji safi na baridi. Wanyama walifurahi sana. Lakini usiku mmoja, fisi alikuja kwa siri. Akachota maji na kuyachafua kwa makusudi. Asubuhi yake, wanyama walikuta maji yamejaa matope. Kikao kingine kikaitishwa. "Lazima tulinde kisima chetu," alisema tembo. Wakakubaliana kuweka zamu ya ulinzi. Zamu ya kwanza ilikuwa ya Simba. Usiku ulipoingia, Simba alikaa karibu na kisima akilinda. Lakini fisi alifika akiwa amebeba asali tamu. "Rafiki Simba," alisema kwa ujanja, "nimekuletea zawadi hii tamu kwa kazi yako nzuri." Simba akaonja asali. Ilikuwa tamu sana. Akala kidogo zaidi na zaidi mpaka akashiba na kusinzia. Fisi akachukua ndoo, akachota maji, akayachafua tena, kisha akaondoka kimya kimya. Siku zikapita na baadhi ya wanyama wengine walirubuniwa kwa hila za fisi. Hatimaye zamu ikafika ya kobe. Wanyama walimcheka kidogo kwa sababu alikuwa mdogo na wa polepole. Lakini kobe alikuwa na akili nyingi. Usiku ulipoingia, kobe hakukaa nje. Badala yake, alijificha ndani ya kisima kimya kimya. Fisi alifika kama kawaida. "Hodi, hodi," alipiga kwa sauti ya kejeli. Hakuna aliyejibu. "Aha, wameshindwa kulinda tena," akajisemea kwa majivuno. Akaingiza ndoo kisimani, lakini ghafla ndoo ikakwama. Akaingiza mkono kuiondoa, pap! Mkono wake ukashikwa na nguvu. Fisi akaogopa sana. "Rafiki yangu, tafadhali niachie," akaanza kujiongelesha kwa ujanja. "Nitakupa zawadi kubwa, nitakuwa mwema kuanzia leo." Lakini kobe hakusema neno, alikaa kimya kimya. Fisi alikesha hapo hapo mpaka jioni. Wanyama wote walipofika, walimkuta amenasa na aibu kubwa usoni. Tembo akasema kwa huzuni, "Fisi, tulitaka tushirikiane nawe, lakini ukaamua kuwa mkaidi na mharibifu." Wanyama wakamkamata na kumpa adhabu kali ili asirudie tabia hiyo tena. Kuanzia siku hiyo, fisi alijifunza somo lake na hakuwahi tena kuharibu mali ya wenzake. Funzo: si vizuri kuwa mkaidi kwenye jamii. Ushirikiano huleta mafanikio, lakini ukaidi na tamaa huleta aibu na adhabu.